asante sana kwa kutumia ya mego kumaiga ya gemida no siyaka Where we go kudukathie no hariri ni mwendete Steven Kuria umwendete atia hello after speeches dalama na kindu kya muhuko sawa na tutianaga ona bahasha Uko apeani hata bahasha. Nitugwetherwo kindu. Kiondo hauguo. Kiondo. Nigetha ukurehera Steven kirio mureheire ha. Ibrete. Aha, ibrete kuria hapa. Twi handu hamwe. Yani sadaka ile ukuruta ndeguthie na Jesus power. Nitwarike na mutugatiri. Ya pori ongera mutugatiri. Sadaka ile gututwo muthenya wa umuthi. Sadaka ambayo itatolewa siku ya leo. Ndeguthie na Bwana Steven. Itaenda na Bwana Steven. Na eke tuurire ngai ruhindi nwana tete pigo mungu wetu makofi mazuri nwana hadi ngova leo ni acenjia leo ni ndo atiguo hadi ngova imebadilika sana kimone leo ni tukwenda kuigua kwa hiyo sasa tungetaka kusikia adu maiga nona watu kadhaa makiuga ni ma mukira wakisema kama wamempokea Steven Kuria Nuclear family karibu Modori ya guwe ya dakika igiri Ambaye dampa dakika mbili tu Etago Nyambura Anaito Nyambura Mutiole Nyambura lohi ya Nyambura kwa hivyo sori ya napo kukua Nyambura weha Nyambura wako hape Kukua tengerete Kuhuja ukekemia Nyambura olide Nyambura mela hazi Oh Nyambura nyoko ulofae ni ya giri Nyambura Hende wakena Veda utuile kani mwa ukira Steven Kuria. Umsifu Yesu Kristo. Umsifu tena. Ni malde yake gemwira demo. Kuma jero dida. Jiguete wega. Amesikia vizuri. Dona taarifa fa ayo kare. Ameona ni kama baba mkuka tena. Kama roho yake ndio ufunguliwa. Mungu. Umuronga, enyu murona ati. Tara sio gya terere. Bio huyo mwingine. Dakareke sherehe noepoete. Asi, bali. Kila mtu alisikia kwa uzuri. Na mimi naona nyuso zote zimefurahi. Ni gereza mbona kija. Amefurahi kabisa. Tuko karibisha huko. Karibisha ndugu wetu. Wewe mshikao leo tuwakwende. Ndio tulikupenda. Tuwe huko. Kwa mahali hapa. Ona adua yote ndio unaona mewa. Huko ndio. Wamekuja hapa kwa nje. Ni todo. Ni dwale muru. Niko mani wewe kakati. Na ngomania shiti ndio thaini wale. Na ngomwa huyo shetani ameshindwa katika jina la Yesu. Nyaka leki. Hiyo shetani hata kanyanga hapa tena. Naona ameshindwa. Nyaka ndide muwe. Ana, acha niwaambie. Mutikona takulia dia kuria ndo wake leo. Ndo wa maondo maji. Usiona kama kuria dia huko. Ndio kumoheria huko. Ni Mungu anataka kumuondoa. Ili akuje kuwa mpya tena. Hapo mnaonaje? Atakati alikuwa huko alikuwa hivi, simona? Amekuwa mzuri. Ni madera ona. Naona Mungu. Na leo demokrasia. Na ambao wamekuja mahali hapa kwa sababu ya kulia. Nashukuru sana. Kanisa, watu wote. Kutoka wapi na wapi hata mahali kote. Bwana wabariki. Narekeze mure nyina hapo hivi. Acha niwaambie mama mboi. Huu ni Bwana wako. Yoga ile mali. Umepitia magumu mazito? Narekeke kuwele.
Uyu bwana ukae tu vile ulishiba na watoto wako vizuri. Nae kulia kiugo kimondela gukwira. Nae kulia kuna neno nataka kukwambia. Ndugaetekira mundu oke akuhemushene guku. Usikubali mtu akuje akupe maneno hapa. Ndugaetekira mundu oke akuhemushene guku. Ambaye alitaka kukupe maneno. Angekuja nifanye kukupe maneno. Ambaye kumbua nyumba yako. Mundu akwira ndu. Mungu mtu akwambia jambo. Mundu makaingira haha. Ingira ipitie hapa. Inatokea pande nyingine. Ili muweze kutoboa safari hii. Na mwale kakuiwa maudu maamushene. Na mtu mambo ya maamushene. Wache ni wambie. Hato mali ulege. Ole na umusi ule ya kweli. Hawa tauliza hile ni bomba hile kweli. Hii kutiyo ni bomba hile. Hakuna kitu mita wambia. Hile mutile maudu maige. Hile musuwa ni mambo mengi. Hile mtu wakako mugayania. Musikubari mtu wakuja watawanya. Vile ulisafari na maisha yako mwambui. Na vile kuna mtu alikalibia kukusaidia. Hata wakati huwa sikuje. Sasa utakuja kuletea mambo akuja kutenganisha. Umevumilia mambo mengi na ukakuwa mahali hapa. Sina mengi kwa sababu nitakutigira hapo na Bwana na kule tumekaribisha hapa kabisa kabisa. Usikie kwa nyumbani. Hana maneno mengi. Akubarikiwe. Mutikia hole na nyabralo. Nyabralo kwa mazuri. Amwe latia. Mwambia. Kwa nikirelia haa. Kisikiza mamo na pande hii. Maka umilako. Inatokea pande hii ngine. Nwaigua Steven. Nwaigua Mwari. Odo chua kene ni extended family. Ayo mgini ni wa familia hai. Kupwa. Aye. Johnson. Johnson. Okaha na ihenyo gitengera. Kwa hau wabaya ni baba yetu. Oh oh. Thank you, Muno. Daruga maha deide wa kuria. Amesimama hapa kwa baba ya kuria. Ndio kuria ri. Kwa sababu kuria mwiretu ile ya ni wako. Mwambui ni msichana wake. Niwe duete nyina wa mtumia wako. Ndiye mtaja mama wa mke wake. Ndio mwitaga mudhoniwa. Kwa sababu hivyo anamuita mudhoniwa. Na bena gado nyingi mno. Na niko na shukrani nyingi. Nyingi mno mno mno. Nyingi zaidi zaidi. Todo miakeo ikumina keda. Kwa sababu miaka hiyo 19. Nitogere ile maudu maingi na mwiritu. Amevitia mambo mengi na mchana yule wake. Todo ni agikoretwa muthuri wake. Atakiri ho. Kwa sababu amekuwa bwana yake hayuko karibu. Todo anaachiaria kulia matini. Kwa sababu hata wazazi wa kulia hawako. Meherete. Ameondoka. Mwiritu ile ndio tetema ile maingi mno. Na yule mchana amefanya kazi nyingi. Arode mushokelie gado nyingi. Naweza nikashukuru kwa ajili yake. Ndio ngeigiuga. Jambo lingine naweza nikasema. Niwega. Ni vizuri. Todo siana siyake. Kwa sababu watoto wake. Siana adhikiri ya tadeguka. Ameweza kumisikiza kama guguka yao. Wanalea maudoma alitoa muno. Hata wakati mambo mkua magumu sana. Ninagoka. Mama yao akija. Kari ya nake. Na wanaongea na ye. Hamwe na shushu. Pamoja na shushu yao. Yotari haa toni muru wa. Ambaya yuko wapa kwa sababu siki vizuri. Tugage teidani ya natuwa tatua that problem. Na wanasaidiana na watatua shida hile. Kudusho ni gogo shangai. Kwa hivyo na mshukuru Mungu. Niondo wa aposto muhoro. Kwa sababu ya aposto muhoro. Todi hidi ya maikarande tiena mwiretu ulea wako. Kwa sababu muda wa wameishi wamekana ule mchana wake. Ya koreto. Agaro rokete agakurwe mudo wa batamuna. Amebadilika na kuwa mtu wa maana. Na tika ige mudo hata kogarura mwana wake. Sio sana mtu waeze kumpiliwa na mtoto wake. Torea gira rugoni mtu. Kama vile anaweza kubadilishwa na mtumishi. Kogo lile ya etikelile kutonya nyumba ya Mungu. Sababu wakati alipoingia nyumba ya Mungu, aliingia mgarulile. Mungu alimbadilisha na akatoka mtu wa baba. Na akakuwa mtu wa maana. Na brother Kuria. Na brother Kuria. Todo wewe muhono. Kwa sababu wewe umeokoka. Ni mawazo dakika mushi kwa joyo. Ndio ndio. Ukiwa jera. Na nikiwa ndio adina mkuu ajirira adina mkuu jeto unaendelea adua. Anatembea nao kwa sababu anachechemea. Yote kile na guo. Lakini alikuja nao. Nigeza ajuke nyonani. Na ili akuja ionyeshe. Atiniwe wadho dekei. Atikomba ni yeye aliunda hivi kwanje. Alishoka agezote kera giti kia jungu watagi. Akarudi akamtengenezea akakiti jungua kama hii. Akishoka agezote kera kanya mutanga akagagu ikira shukari. Akamtengenezea akakitu kama haka kuweka sukari. Kunyondia tereri. Kumuonyeshe ya kwamba. Liage hile na ujuzi. Ya mepata ujuzi. Hiu
Kaiwa huwa natamani kumuona. Na kwa sababu ndipo akakuja na hata na huu mkwaju. Nyinyi ni washahidi, watu wa Nyoro mnamjua? Didiana mkwaju. Yeye huwa atembei kwa mkwaju. Na hana mahali akamfunjika. Lakini alikuja ili amwambie kulia. Nijoete nido ile mkwaju. Aliuchukua huo mkwaju? No miaka hiyo yote 19 ndio ndadi na mkwaju. Lakini hiyo miaka 19 hajai kutembelea mkwaju. Hii siku ya leo kumbeba. Nashukuru sana. Kwa sababu atakuwa jela nadhani kuka yake amezeeka sana. Baba yake anamtengenezea mkwaju. Na anakutengenezea jongoa. Na kakiti ya kuweka sukari. Sio ni mtoto mzuri. Simpigie makofi mzuri. Huyo ni mtoto wa maana. Mwalimu uleke ndiki. Na mwalimu. Ni mshia. Ona hiyo mwana wako abaika. Ndio ni wao ndo kamera hiyo. Kile juu gani hiki? Ambacho nitasema ni hiki. Brother Kuria. Ah, brother Kuria. Leo ita brother Kuria nako ni muru wako atozo ni raha. Na kuita brother Kuria hata kama wewe ni kijana wangu kwa sababu wewe umeokoka. Kwa maudu mtu adhia mshi wake. Kuna mambo ambayo mtu huenda kwa boma lake. Akora maudu kama agaruruki. Akakuta kama mambo yamebadilika. Miaka 19 timenyinyi. Miaka 19 si michache. Leo hata kumtalidho mshiye. Unaweza kutoa jicho nyumbani. Ukoneka kata wena kwe. Unaonekana kama kuna kisirani. Haya, mutumia na akawa hata kumuitia mai. Mama nayo unaweza kumuitisha maji. Agaikara hanini akale yarako. Anachelewa kidogo kabla alete. Miaka 19 damenyerete wiki mai ni mungu. Kutumina tisa, amekaa vile kuitikisho kwa kila mtu. Haya, leko uwari. Kwa hivyo? Ni hana mtugati. Mimi kama mchugaji. Na mduri. Na mzee. Mwime nyerere muno. Mujichunge sana. Leo damari. Sasa damari. Wewe kuikara nia na mudurume. Ujifunze kukaa na mwanaume. Ule mutara ikarete na kemi ya kai 19. Mire muka na emi ya 19. Na ye kuria. Na ye kuria. Wewe rute. Ujifunze. Wokirereria mtumia wako akumvumilia mke wako toroka rojera mrai hwagero na madhaa kama jera mlikuwa mkipakuliwa na masaa na mejoi uguo na unajua hivyo huko tulihuragero na madhaa hapa hautapakuliwa kwa masaa kwa madhaa mali uliendaga kulia kuna wakati utahitaji kukula wako na hiyo tie unakuta chakula bado hakikutiani jera goraji ni dai 19 hata yeye kuna wakati anaambia raji saa 10 na anakojea no digeti dake makana lakini hata kuna kisirani huko wale kwa hivyo kama utoto nini toni toa pomo moraga mushi ni mambo kidogo kidogo ambao hupomoa boma hana mudhuri diga kwalia na kama mzee hata kosa kuongea moto menyerere mtu mchunge wewe damali menyerere toa wewe damali uchunge upande wako ndio menyerere toa na wewe kulia uchunge upande wako todo ni dalia to kwa toto na sia na sia kuu kwa sababu muda ambao tumekuwa na watoto wako toa poro na mamua au na mama yao ni kule maudo maige kila kile kuna mambo mengi ambayo amevumilia na kama bodeka na anatengeneza leo ndio wakanigeza ode idie sasa umekuja na yeye umsaidie ili aweze mzigo uko mpesi uliona dituhagera le venye mama ali mzigo ni mkuu mzito leo uko gaya nenawe sasa wagaomgaone todo ulikora go hudetie kwa sababu utakuwa umeifanya nyepesi sasa ukago wako wale ah ukikuja kwake wako roho hudetie unakuwa umeifanya nyepesi kiboke yake hiki ah neno lingine ninywe siana nyinyi watoto Nyeshia na waboi. Kono wakuni kumutumia wako. Udi ya meito usichana wake. Nadewe mbukuru wa mshu. Nadewe mkubwa wa mwahi. Hale shugwa ikiuga. Kuna mambo wabani kisema. Shiana. Watoto. Shiana. Watoto. Muigwe mami wanyu oto rea mura muigwe. Na musikize mama wanyu kama vile tu mulivyo mti. Na rea mura umagia kiongo mungo kakule miere. Na wale walifanya kitu mungu kuenda kwa guka. Nungu menyeisa wanyu ni oka. Asa mkujo mkujo baba enyo mekujo. Mungu hegete yo kiri ya kia gire. Mbeshi mama wanyu na mstahili. Kukio kia gai chuka wanyu. Asa wanyu na mungu nasema. Ambaye hata mti mbama na babake. Na keda kara adimone kai. Ambaye hata mpa heshima hata balikiwa. Baba enyo kumkataza jambo. Aya kono ni mkwe dodo. Kama mtahitaji jambo. Mutikawe kage mutabete kulia fafa wanyo. Musifanye bila kuuliza kwa baba yenu. Mutikwa ye darare kuo. Na musiseme kwamba hakuweko. Idoishi shiode. Hizi vitu zote. Mwetekira kumuru mirirari. Mkikubali kumfuata. Iga irere ni mkoga ya ujusi wago thoteka gaido ni mko. Uyuyu. Mirira mutike kuhuraga mahiga kwale. Ujusi mtaridi kutoka kwake na mbandilishe kazi. Kwa dodo
Kwa sababu anaweza akabadilisha. Anaweza kumugaira toboa. Anaweza kumugaia kilicho kichwa cha mwaka. Na kumugaira toboa kegithe tinyu mugakenera. Na kwaagia si nyinyi ndio mtafurahia. Ni kogwa ri. Kwa hivyo. Hau ni doigo guo. Hapo nimesema hivyo. Ale hamudi ya igiuga wewe. Mwisho ambao nita ongea kwako. Mwalimu mtoto ndio anurahiki kali. Mwalimu mambo kwa sababu naona. Na ukiroa haha tiria dhuri ngitani. Na ukiangalia ba kuna wazee kama yeye. Kwao na kiteo ni jabio. Eh ohali tabuduri. Ah leo ule. Kwa hivyo. Ah watu wa itura. Watu wa area. Itura lile. Na watu wa area hili la Nyororo. Hili la Nyororo. Hili la Nyororo. Huko tu ikaragana inyi. Hapa hapo tutaishi nani? Kwa mwiretu ule wako ah ni huko auto ikaragana inyi. Basi kwa sababu mstari ule wako ndio hapa wakishi tu pamoja. Atwara mmeshene. Watu wabao kwa mshene. Daili anze kufanya jambo ambalo pengine lilisimama. Uliohadaga wega nake hadagirwo wega. Ambaye anapenda mema naye upa. Uliohadaga mauru hadagirwo mauru. Ambaye anapanda mabaya naye upandiwa mabaya. Toto unogehe mudu ndeto nyingere. Kwa sababu atamkupa mtu mambo maneno mengi. Ni ashura nagia. Huwa anatafakari. Aya siri ya niete ya wega. Anafikiria ni gani nzuri. Na nikio idwe twana tuga piona lelea atumia mo. Na ndiposa wakiwa kama wachungaji hata wakati wake wamefotea. Wame nana na adhuri yao. Wamekosana na waume wao. Idwe tumeraga mashoka nirele. Isi tuambia waume karibu pamoja. Kama vile watatukana. Duga koro weho na tumehuba kila mure ingetiomwe. Duga menya hito siyao. Hawezi kajua siri zao. Kwa hivyo makalia weo meno we mutuka. Kwa hivyo wataongea wasikizana weo kiyo utadharauliwa. Kwa hivyo mutuka tidanyeta kira wekara kiyona. Useme hata mchungaji yako nitakia mema aliongea hivyo. Leo motaro mashiyori. Kwa hivyo maaidha hayo. Doki ya demagira kiyo. Lazima ongea na aeza kaifungia. Na yu ofisa ya. Na nini ofisa hawa. Kura adhimu. Mbarikiwe. Na miye kuhira kulia hei na abashi ya. Na ndaambia kulia ampe na bazenyu. Nidia ganako unengasa unakuhira mgeyo na imasa tau. Kuna wakati aliishi kwa Batini alikuwa kuhubiri Naivasha. Na itabia huko disciples kanisa zote. Akakaa huko miaka 3. Na ili wakati atakuja siku nyingine. Aweze kuwasalimia. Na nikajua kuwa tumekuwa na marafiki. Nimekuwa na marafiki wapya. Isipokuwa umechelewa kidogo. Ona ile na mawaidha manyu. Hata yeye kwa mawaidha yenu. Bwana adigani. Kama askari. Ya gete. Aweze kukosa. Noto doa madha. Lakini kwa sababu ya muda. Kukuga. Hata ongeza kitu. Kinyia hau. Tafikisha hapo. Na juge ya tenere kulia. Anasema hivi kulia. I'm very sorry. Ni omba warali. Maitoni ya hurukire. Mama aliaga. Kodeni ya hurukire. Mzee aliaga. Ya dikiruo. Na warizipo. Wamudikire. Mwazipa. No, dorea mwe. Lakini jambo nzuri ni hili. Tutibike kwa iguwa da miede hau. Wajaziko wote yuko. Yani ya shiari matina dikuwa. Mazazi hawajazikuwa wote. Na maitua jedili ya tele. Na mama alikuwa alisalimu. Yoke goga idie. Akuhidikudia kusalimu. Na radi na kahuidi shaya. Na nata. Na jira. Na kakwa mwambia. Kwa umothi. Hivi leo. Tino shio. Sio kesho. Ogeni otana kura. Odi umoga idie. Uwede msalimio. Na nejoe. Na viga jua. Nye tino doka jira kukuona. Ae hakuja jira kukuona. Kamu tu mian kau niokaga. Lakini mama aliwe kujia. Aliwe nyokwa. Aku mama ya niokaga. Aliku akija. Aliuhuraga dimo. Na ema ofisa itu nioniko. Maharagi anake. Kuna ofisa huo anake. Kuna maharagi anake. Kuna ofisa hapa wanaogeaga na bibi yangu. Ambaye ndiye mama ya kulia. Na ndio sasa alitumana akasema kulia asifanye kuwe ni kesho. Leo kuna shughuli nyingi na yeye hakuweza kuja hapa. Akanyage pole pole aende asalimu yeye. Ndio ajue ya kwamba kijana yake amesharudi. Kwa hayo machache sitaki kuongea mengi. Mimi nasema Bwana awabariki nyote na hata watu wa Nyororo mubarikiwe sana. Amen. Kama haya maombi sasa pamoja na kulia.